Jinsi ya kutengeneza icing sugar ya kupambia keki. Kwa mimi leo nitatumia blue band gram 100, hiyo hapo, hicho kibobo kidogo cha blue band. Baada ya hapo utakoroga blue band yako ili iwe laini kama hivyo inavyoonekana. Baada ya hapo ikisha kuwa laini utaweka ladha. Kwa mimi natumia vanilla, na hapo nitatumia ni kijiko kimoja cha chakula. Vanilla hii inashika haraka, hii ni ile strong. Kuna ile vanilla nyingine ambayo ni nyeusi, unaweka kijiko kimoja cha chakula. Baada ya hapo pia utakoroga ili vanilla yako ishike kwenye blue band yako vizuri. Baada ya hapo utakoroga vizuri, na hatua inayofuata tunaenda kuweka icing sugar. Wengi mmekuwa na maswali sana kuhusiana na jinsi ya kutengeneza butter icing. Wengine wanasema icing sugar yangu nikipamba keki kauki, wengine namwagika. Hapa ndipo tunapoenda kuelezea. Kwa hiyo icing sugar ninayotumia ni hiyo hapo, na nitakuwa naweka kidogo, naendelea kukoroga kidogo, naendelea kukoroga mpaka mwisho. Hakikisha ile icing sugar kipakiti kizima unakiweka chote humu. Wengine wanazidisha sana blue band. Unakuta mtu ametumia blue band gram 200 au 300 kwenye icing sugar kipakiti kimoja. Yaani icing sugar yako kwenye keki yako itakuwa inamwagika. Kwa sababu gani? Kwa sababu kiwango cha blue band kinakuwa ni kingi kuliko kiwango cha icing sugar. Ukitaka iwe kukauka, hakikisha kiwango chako cha icing sugar kinazidi blue band. Hapo icing sugar yako itawahi kukauka na kwenye keki itakaa vizuri. Isiwe ngumu, isiwe laini sana. Yaani hapa watu wengi wanakuaga wanauliza maswali mengi, natamani niyajibu yote, lakini bado kuna watu bado watakuwa na maswali. Hakikisha unakoroga vizuri, yaani mchanganyiko wako ukorogeke, ila blue band isizidi kwenye icing. Yaani hakikisha kama icing unatumia pakiti moja ile kubwa, blue band unatumia gram 100, 150. Ukitumia blue band gram 200, icing gram 200, icing sugar yako haitakauka. Yaani kwenye keki hata ukichora maua hayatakaa vizuri. Kama yangu hapo unaona tayari kwa uzito huo, hapo inafaa. Baada ya hapo mimi nimegawa kwa sababu nataka nitengeneze rangi mbili, ya pinki na ya kijani kwa ajili ya keki yangu ambayo nitaidecorate leo. Kwa hiyo rangi ambayo natumia ni hii ya food color ambayo wengi tunaifahamu. Mimi napenda kuweka kwenye maji kidogo kama hivyo hapo. Alafu naikoroga hapo kwenye kijiko hivyo kama hivyo. Ikisha kolea hivyo, ndo nitaekea matone kwenye bakuli langu. Hii mimi inanisaidia sana ili nisije nikazidisha rangi katokea nyekundu iliyokolea. Ukiweka hivi kidogo hivi na maji inasaidia, kama ni pinki unapata pinki yako nzuri, kama ni rangi yote ile unapata, yani ile ambayo wewe unaitaka. Kwa mimi napendelea hivi, lakini wengine wanachukua direct hizo chengachenga wanaweka kwenye kukorogea. Lakini pia hii inasaidia kwa sababu wakati unatumia zile chengachenga unaweza ukawa unakoroga, baadaye ukiwa unapamba keki unakuta vichengachenga vingine bado vipo havijasagika vizuri. Kwa mimi hii inanirahisishia kabisa, nikikoroga hapo kila kitu kinakorogeka na pinki yako inatoka iko perfect na nzuri kabisa. Kama ndo mara yako ya kwanza umebonyeza video yangu, usisite kusubscribe, kujiunga na familia hii nzuri kabisa ambayo tunajifunza vitu tofauti na vitu mbalimbali. Baada ya hapo mimi rangi yangu hiyo ya pinki tayari na ya kijani nimefanya hivyo hivyo. Nimechukua kopo langu rangi ya kijani, nimechota kidogo nikaweka kwenye maji. Baada ya hapo nakoroga, na kama unavyoona kijani yangu sio ile iliyokolea. Hapa sikutaka zile za kukolea, nimetaka ambazo zimepauka. Mwisho wa siku rangi zangu ndo hizo hapo zinavyoonekana na tayari kwa kupamba keki yangu. Usisahau ku like, comment hapo chini kama una swali nitakujibu, lakini pia subscribe. Kwa nini usisubscribe?